food hapa hivi maboys wako stand kissed mbaya. Tukikula mapera unacheki. Mkosha mtadenki Buda. Ushasoma story ya Budapest. Budapest bado. Yeah, it's an African story. Mhm. Yeah, yeah. Ni watu hiyo karibu watu kadhaa hivi walienda kula mapera. Sounds interesting. Kashindwa kutoa shit. To defecate. Buda, unajua every day I find every reason why me ni go. Juni aje nimekuwa na chill. Mhm. Alafu ilikuwa ni kutext. Mhm. Nikwambie Buda, si kuja na kifore ni mespin mapocha. Mbaya. Buda, wewe sasa wewe ni nani? Umekuja na visa. Nimekuja na visa mbaya. Umekuja na visa. Ati unasemaje? Tukasukuma hizo mapocha pia sisi. Chef ni nani Buda? Hey, chef ni the Don. So umesema Buda wewe ni you're not only the Don but also the chef. I'm the farmer too. You're the farmer. You can ask. Mimi ndo wale wa janja. Yeah man. Alafu kuna event on 26 this month. Mm. Event itakuwa lit mbaya. Unaezambia aje watu jueni MC kwa hiyo event. Stem to have fun. On 26th, mkuje to have fun. At the top. Yeah, yeah. Don't touch that dial. Yeah. You know what it is.